kuuza kwa soko wakati serikali wanaona, kwa sababu soko yetu ni stone throw, yani unapika nyumba ya OCS ukiwa kwa hiyo soko. Ng'ombe ikachukuliwa hapo na ikaenda. Serikali ya Kenya kweli kuna mali lera iwezi ingia ikatoa hiyo ng'ombe? Tafadhali tupatie hawa vijana wa Samburu bunduki, tupatie hawa vijana wa Pokotu bunduki, watafunga hii mali. Mmetufukuza kwa maboma, mmetuibia. I'm sure you know the whole story of that belt. Mmekuja kutupata sasa kwa soko. Yani mali, I can't fathom wakora wanashikia watu bunduki na kufungua ng'ombe na kupeleka ng'ombe ambayo raia wamelete sokoni. How these criminals can outrun us, the government, everybody. I assure you, if you come to see the poverty that is now in my constituency, ng'ombe yote imeenda, inaenda tu ikiingia lera. And then these people cannot ride always on the issue of terrain. Wana enjoy ati terrain yao ni mbaya. So what do we do? So we just sit, ng'ombe ikienda, mbuzi ikienda, ikiingia hapo, sisi tutulie. Pengine Kindiki tena atupatie sisi ile special forces ile mlipelekanga Baragoi. Leteeni sisi hiyo special forces hapa. Hiyo special force ilikuwa tu inapewa list, inaambiwa ni fulani, ni fulani, ni fulani, na hiyo maloiboni yao. Tunasikia juzi wanatoka bila nguo. Wanakuja kutamai kuombea watu yao bila nguo. Unajua ng'ombe imeenda wiki mzima? Hata mimi najua mambo ya ng'ombe. Nikisikia imeenda mimi naweza hata mambo yangu yanakuwa mbaya sana. Tunajua mambo ya ng'ombe. Kwa hivyo hii ni amri immediate, yani haraka iwezekanavyo. So inaweza kuwa saa hii, inaweza kuwa kulingana na mipango yao. Lakini ni immediate. Nataka kuona ng'ombe pale. Mimi sikubaliani na maneno ya kutafuta mtu kushika na kuweka pingu na kupeleka, kwa sababu jambazi si mtu ya kushikwa. Jambazi ni mtu ya kumaliziwa kazi mapema asubuhi ama wakati inapatikana. Nimesikia maneno ya NPR hapa sehemu hii. Nimesikia hiyo maombi, na hiyo jambo nitalipeleka kwa serikali ili muweze kuangaliwa jambo hilo katika sehemu hii. Na watu wa Kuria County ni